والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحانه وتعالى عما يشركون. بعد أن أشكر منيزم سبحانه وتعالى nakumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam. Baada ya kushukuru Allah, wassalatu ala nabi, usikum wa nafsi bi taqwa Allah ta'ala falaqad faza almuttaqun. Nawasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu: na Mola wako huumba anachokitaka na huchagua anachokitaka, wala wao hawana khiari. Basi Mwenyezi Mungu ametakasika na vile ambavyo wanamshirikisha navyo. Kwa aya hii leo tuna maudhui inayosema: afdalu biqa li ahli al-fadl. Sehemu bora ni za watu bora. Hii ndiyo maudhi yetu. Sehemu bora ni za watu bora. Na tunakusudia misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wake. Fafi sahihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imekuja katika Sahih al-Bukhari ikitokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam: ahabbu al-bilad ila Allah masajiduha. Ahabbu al-bilad, ardhi zinazopendeza zaidi, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, masajiduha, ni ile misikiti yake. Yani katika miji na ardhi, sehemu zinazopendeza kwa Mwenyezi Mungu ni misikiti. Ardhi zote mnaziona zenye ubora wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni misikiti, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam: wakad sharrafa Allah, na hakika Mwenyezi Mungu ameitukuza hiyo misikiti. Kwa hivyo tayari tunaangalia kitu cha kwanza cha fadhila ni ardhi za misikiti. Tuangalie namna Mwenyezi Mungu alivyotambua fadhila za misikiti. Kasharafa Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amezitukuza hizi. Warafa manzilataha, na akainua daraja yake misikiti. Wa adafaha ilayhi, na akaitegemeza kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tashrifan wa takriman, kwa kuipa sharaf misikiti
na kuipa utukufu misikiti. Faqala, akasema, ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innama ya'muru masajid Allah, hakika si jengine wenye kuamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man amana billah, ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhir, na walioamini siku ya mwisho, wa aqama salata, na akawa ni mwenye kusimamisha sala, wa ata zaka, na akawa ni mwenye kutoa zaka. Kwa hivyo wenye kumwamini Mungu na wenye kuamini siku ya mwisho na kusimamisha sala na kutoa zaka, hao ndio ambao wenye kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Walam yakhsha illa Allah, na akawa haogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Fa asaa ulaika, hao basi wanakuwa ayakunu, wawe watu hao minal muhtadi, ndiyo walioongoka. Wa idhafatu shay, na wakati wote kukitegemezwa kitu, ila Allahi ta'ala kwa Mwenyezi Mungu, basi imma antakuna idhafata khalq, ima iye Mwenyezi Mungu kitu kile amekitegemeza kwake, kwa kuwa ametegemeza, kwa kuwa ni muumbaji amekiumba kile kitu, au idhafata au idhafata tashrif, au ile kukitegemeza kwake kitu kile kiwe kimetegemezwa kwa Mwenyezi Mungu kwa kupewa sharaf. Wa hadhihi idhafa, na idhafa hii aliyoiweka Mwenyezi Mungu, tegemezo hili aliloliweka Mwenyezi Mungu, akaita masajid Allah, ametegemeza kwa kuwa hiya idhafatu tashrif, ni idhafa tegemezo la kuipa sharaf misikiti. Libayani makanatiha, ili kubainisha daraja yake misikiti, wa sharafiha, na vyeo vyake, inda Allah mbele ya Mwenyezi Mungu. Ja'ala Allahu al-masajida, Mwenyezi Mungu katika kuifadhilisha misikiti, kuifanya kuwa ndizo area bora, ndizo sehemu bora, ameifanya misikiti kuwa afdal al-biqa, ni viwanja vilivyo bora indahu kwake. Faja'alaha, akaifanya hiyo misikiti maudhi'an liman litanassul almalaika, akaifanya kuwa ni sehemu za kuteremkia malaika wa Mwenyezi Mungu. Watanassul arrahma, na ni sehemu ya kuteremka rahma ya Mwenyezi Mungu. Watanassul sakina, na ni sehemu ya kuteremka utulivu. Wajtimai almalaika, na ni sehemu ya kukusanyika malaika. Mwenyezi Mungu ameipa sharaf misikiti kwa baadhi ya mambo haya ambayo tumeyataja, kuwa ni mahali pa kuteremka malaika, ni mahali pa kuteremka sakina, ni mahali pa jumuiko la malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tuyaone haya kuwa ni mahali pake haya mambo yanakuwepo, Mtume kasema katika hadithi ambayo ni ndefu, twataja kipande kinachothibitisha hilo mambo hayo tuliyoyataja. Akasema, wa majtamaa qaumun, wala hakutakuja kusanyika malaika mahali kama hapo, fi baiti, katika nyumba, min buyutillahi, katika majumba ya Mwenyezi Mungu, wala hakuna majumba ya Mwenyezi Mungu mengine kando na misikiti. Kwa hivyo katika nyumba, miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu, wakikusanyika huwaje hapo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, illa isipokuwa watakapokusanyika katika hiyo nyumba, tokeo linalotokea, yatluna kitaba Allah,
wakawa wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu, na wanasomeshana, illa isipokuwa wakati huo, nazalat alayhim sakina, huwateremkia wao sakina. Wapi? Msikitini. Wabashiyatuhum rahma, na zikawafinika wao rehma. Wapi? Msikitini. Waafatuhum malaika, na wakawaingiza wao malaika. Wapi? Msikitini. Wadhakarahum Allah, na Mwenyezi Mungu akawataja wao, fi man inda, kwa wale ambao wako kwake Mwenyezi Mungu. Akawataja hawa waja mbele ya malaika wake, akiwaambia waangalieni waja wangu mambo wanayoyafanya. Hili ni moja katika kuonyesha fadhila za misikiti. Vile vile Mwenyezi Mungu rattaba, ameweka daraja ajza za mafungu ambayo anawalipa watu wa wapo misikitini, au mafungu ya watu wanapolipwa ndani ya misikiti au kwa sababu ya misikiti. Angalia daraja moja kati ya daraja kubwa ambazo watu watazipata kesho kiyama. Mtume aliwahi kusema, sab'atun yudhilluhum Allah, watu saba Mwenyezi Mungu atawapa kivuli kesho kiyama. Yawma la dhilla illa dhilla, siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yake. Katika hao saba, mmoja wao akataja na Bwana Mtume, wa rajul, na mtu kalbuhu, moyo wake, muallakun bil masajid, umefungamana na misikiti. Ikiwa wakihitaji kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ij'al qalbaka muta'alliqa bil masjid, ufanye moyo wako umefungamana na misikiti. Msikiti una fadhila kubwa, unampatia mtu daraja kesho kiyama, watu wakidondokwa na majasho, awe yeye yuko katika kivuli, jua lile halimsumbui na siku ya kiyama wala mkuke ule, kisa na sababu amefungamana na msikiti. Ukiswali, ukitoka, hamu yako unayo kwamba naja kusali sala nyingine. Umemaliza isha, wenda zako kulala, hamu yako ni kwamba nataka niwahi alfajiri kwa jamaa. Haya ndiyo mambo ambayo yatakufanya ukipate kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni daraja ya msikiti inayompa mtu ikiwa atafungamana na misikiti. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imetutajia huyo mtu mmoja. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili uone fadhila na mazuri anayepata mtu kwa ajili ya msikiti. Akasema Mtume, man hada ila al-masjid aw raha, yoyote ambaye atakwenda msikitini kipindi cha jioni au akenda kipindi cha usubuhi, maana baada ila masjid, atakaye kwenda msikitini usubuhi, atakaye kuja msikitini usubuhi au raha au akaja jioni, a'adda Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamwangalia huyu bwana mwenye kuja usubuhi au kuja jioni, nuzulahu, materemkio yake. Wapi? Peponi. Nuzulahu fil janna, materemkio yake peponi. Kullama ghada au raha, kila anapokuja huwa yale manzili yake yanatayarishwa. Kila anapokuja jioni kunatayarishwa sehemu yake ya peponi. Kila anapokuja usubuhi anatayarishiwa makazi yake peponi na daraja yake, kisa na sababu ni kuja msikitini na kurudi. Vile vile Mwenyezi Mungu akajalia
hiyo misikiti iwe mtu atapata mambo mazuri na akaifanya kuwa ili iingiliwe na heshima na ipewe sharafu na wanadamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajalia inda tufuliha, wakati wa kuingia hiyo misikiti dhikra, wa inda khurujiha dhikra, wakati wa kuingia msikitini Mtume akakuwekea dhikri za kusema, dua za kusema, ishara kwa msikiti. Wa inda khuruji minha, na wakati wa kutoka katika hiyo msikiti, dhikra, dua yake kufanyaje, ya kutoka. Hii pia ni kuonyesha fadhila ya msikiti. Isitoshe, akaweka nyingine Mtume kwa sharafu ya msikiti na kukutambua cheo cha msikiti pindi aliposema idha dakhala ahadukum almasjida, wakati akiingia mmoja wenu msikitini, akiingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, basi nasikae, hatta yarka rak'atayn, mpaka asali rak'a mbili tahiyatul masjid. Sharafan lil masjid, ni sharafu kwa msikiti ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka. Akataja tena mwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema katika yale maneno yake, akasema mwana Mtume salatul jami', sala ya pamoja, yani jamaa, tazid, inazidi kiubora, ala salatihi fi baytihi, kushinda sala ya mtu nyumbani kwake, wa salatu, na sala yake mtu, fi sukihi, katika soko yake, inashiba na sala ya jamaa, bi 25 daraja, kwa daraja 27, 25, fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha tawadhaa, pindi ya kitawadha, fa ahsana alwudhu'a, akautengeneza vizuri wudhu wake, thumma ata almasjida, kisha akaja msikitini, la yuridu illa sala, hakuna ambalo alitaka pale msikitini isipokuwa kuswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu huyo aliyetoka nyumbani, lam yakhtu hatwa, hainui hatua moja akawai waja msikitini, illa rufia, isipokuwa hatua ile huinuliwa daraja mtu yule, wa hukka anhu khatia, na akafutiwa makosa. Wewe watoka msikitini, watoka nyumbani waja msikitini ili uswali jamaa, basi hatua palishwa cheo, hatua wafutiwa dhambi mpaka ufike msikitini. Na ukiingia msikitini, maadamu wewe waingojea sala, wahesabiwa huko katika sala mpaka ile sala ianze, daraja kwa kuwa wewe umenifanya hilo, mpaka ile sala ianze. Isitoshe, pale ulipokaa wangojea sala, malaika wa kuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu mpaka utakapomaliza na mpaka utakapoondoka katika ule msikiti. Angalia fadhila za msikiti ambazo mja kuzipata. Qala ta'ala fi buyuti adina Allah an turfa wa yudhkara fiha ismu, katika majumba, majumba ya Mwenyezi ameamrisha Mwenyezi yainuliwe na kuinua misikiti. Shughuli ni kama hizi, watu waje misikitini mapema, watu waje wangojee sala, watu wafanye mazuri ndani ya misikiti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameliamrisha hili, maana ya amina hapa ni kwamba Mungu kaamrisha. Fa imadatul masajid, kuiamirisha misikiti, kuamirisha misikiti, yashmalu, ni jambo ambalo tunakusanya imaratiha katika kule kuiamirisha hisia
kuiamirisha kihisia. Hisia ni kama hivi inavyojengwa, ikatiwa madirisha, ikarembeshwa rembeshwa misikiti ikawa misafi, haifai wala si vizuri ikiwa tunao uwezo tukaifanya misikiti kama magofu. Yafaa namna utakavyoifanya nzuri nyumba yako, wewe msikiti ufanye nzuri zaidi. Namna utakavyoipamba nyumba yako, yafaa msikiti upambe zaidi, maadamu kupamba kwenyewe kwa msikiti iwe sio limufahara, iwe si kwa ajili ya kujifakhiri na kutoka katika mipaka. Kwa hivyo msikiti wafaa uwe msafi kushinda nyumba yako. Msikiti wafaa uwe mzuri kushinda nyumba yako. Na hili ni jukumu kwa wanaosimamia misikiti, wahakikishe misikiti saa zote imebakia safi. Waliowekwa kufanya kazi misikitini wachukue jukumu hili kuhakikisha kuwa msikiti uko msafi. Walau hawatafanya hivyo, wakae wakijua wana jukumu kwa Mwenyezi Mungu. Na wenye kuja kuswali ni jukumu lao pia kuhakikisha wamebakisha misikiti misafi. Hata akiona kitu kidogo tu ambacho ni katika uchafu, akiokote akitoe. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam safari moja akawaambia masahaba, nimeonyeshwa amali za waja, nikaziona zote, hata al-qudhah, hata uchafu mdogo fil masjid, uliopo katika msikiti ambao mtu ameuokota akautoa, Mtume asema nimeonyesha bawa buda. Wewe utaona kitu kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nimeonyesha malipo ya amali ya mtu aliyeokota sehemu ndogo ya uchafu ndani ya msikiti akaitoa. Nimeonyesha thawabu zake. Kwa hivyo tusidharauni, ni jukumu letu kushughulikia misikiti hisia kihisia. Na unaposhughulikia kihisia, basi ndipo utakwenda maanawia. Kwa hivyo isafishwe misikiti kwa kila aina, kama ambavyo yajengwa kisawasawa, watu wakatoa pesa zao na Mungu awalipe kwa pesa zao walizozitoa kwa ajili ya kujenga misikiti. Mwenye kutoa jiwe, mwenye kutoa smiti, mwenye kutoa chuma, mwenye kutoa mchanga, mwenye kutoa fikra, wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa kwa kazi hii kubwa unayoifanya. Na vile vile watu wasisahau, ukilifanya hilo, wadhalika yusilu ila, hilo hukufikisha wewe katika nini? Imaratiha ma'nawiya, katika kuimarisha hiyo misikiti kimaana. Wakati wote msikiti ukiamirishwa hisia, basi inapelekea vile vile kuimarishwa maanawia. Hiyo ni njia moja ambayo inamfanya mtu naye sasa awe ni katika ahlul fadhli. Kama ambavyo tumesema misikiti ni sehemu za fadhila, basi kuna na ahlul fadhli. Ahlul fadhli kina nani? Ni wale wenye kujenga misikiti. Ahlul fadhli kina nani? Ni wale wenye kuhudumia misikiti. Ahlul fadhli kina nani? Wenye kuilinda misikiti. Ahlul fadhli kina nani? Wenye kufanya ibada katika misikiti. Hao ndio ahlul fadhli, hawajatoka, wote ni ahlul fadhli. Basi ahlul fadhli hawafai pia kudharauliwa, lazima waheshimiwe kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaheshimu na kuwatambua. Angalia katika waliotambuliwa, Mwenyezi Mungu kwanza akamtambua Nabii Allah Ibrahim na mwanawe, wakati aliposema wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'il, akawataja kwa shughuli kubwa muhimu waliyoifanya. Baada ya kuifanya shughuli hii, Mungu aliwaambia nini?
antahira baiti al-taifina wal-aqifina war-ruk'i sujud. Itahirisheni nyinyi wawili hii nyumba yangu kwa ambao watakuwa wenye kutufu na wenye kusali na wengineo watakao kuja kwa amali. Kwa hivyo Ibrahimu kasifiwa na akapewa jukumu hili na Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa Ibrahimu kapewa jukumu la kusafisha msikiti, mimi na wewe tufanyeje? Na kusafisha pia kimaanawia kwa ibada, ni vibaya sana kuwe msikiti huko katika mtaa na mtaa una Waislamu mamia na maelfu pengine na malaki, kuwe msikiti haujai bado, hamjautahirisha kwa tauhidi msikiti, bado hamjauamirisha msikiti. Msikiti waamirishwa kwa vitendo vya maanawia pia. Kwa hivyo vitendo vya maanawia ni tujae msikitini bi awqatin maqluba, kwa nyakati zinazotakikana. Angalia Mwenyezi Mungu anawatambua watu wa misikiti, akamtambua man da'a, yule ambaye ataita annasa, watu ila sala, katika sala. Kwa maneno ya Bwana Mtume akasema almuadhinuna wa adhini, kesho kiyama atwala an-nas a'naqan, ndio watakao kuwa na shingo ndefu. Kwa Mwenyezi Mungu amemtambua kwa muadhin ndiye mtu wa fadhila. Kwa hivyo jitambue kama wewe ni muadhin, ni mtu wa fadhila, Mwenyezi Mungu amekupa fadhila. Ikiwa Mungu amemtambua muadhin, sisi Waislamu tumtambue kama alivyomtambua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tusimdharau wala tusimfanye ni mtu duni kabisa. Sio kama mimi mzee namwambia mwanawe, wewe hutaki kusoma taka hivi tu, wewe utakwenda kuajiriwa msikitini uwe mwadhini wewe. Yaani kwa kuwa ndio kazi duni, na lao Waislamu wangalikuwa wanalitambua hili, hawangelimdharau mwadhini akawa ni mtu duni, wangelimpa sharafu ya hali ya juu ya kumtambua kuwa ni mtu wa kisawasawa, na wakamweka sawasawa mwadhini, si mtu wa kudharauliwa. Ikiwa Mungu kamtambua, vipi Waislamu wamdharau? Vipi Waislamu wampeze? Hivi katika misikiti mingi huonekana watu duni ni wale wenye kufagia misikitini, ni waadhini na imamu wao. Hili bure umeliweka katika akili yako na umepotea kabisa, lakini Mungu kamtambua, Mtume sallallahu alayhi wasallam kamtambua. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Wewe iko wapi hapo ikiwa muadhi Mwenyezi Mungu ashantajia yake? Nani mwenye maneno mazuri kuliko yule ambaye atalingania kwa Mwenyezi Mungu? Ila ma yaqul hayya 'ala salah yad'u an-nas ila salah, huyo anawaita watu katika sala, na Mwenyezi Mungu kauli yake ametambua. Ila ma qala hayya 'ala salah, Allah qala wa man ahsanu qawla, nani mwenye maneno mazuri zaidi? Ikaja katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwatambua watu wa fadhila, ikitokana na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu asema, idha ra'aytum ar-rajula, pindi mumuonapo mtu, ya'tadu al-masajida, anajitia uzoefu wa kuwa misikitini, fashhadu lahu bil-iman, ishuhudieni kuwa huyo ni mtu wa imani. Shuhudieni huyo kwa ni mtu wa nini? Iman. Kwa hivyo tupendeni kuzoea katika misikiti. Hadithi hii imekwenda kipande cha pili, wanavyoni kidogo wamekizungumza, wakasema haiko katika asli na hakuna haja ya kukizungumza kipande kingine ambacho kuna utata kwa baadhi ya wanavyoni. Lakini hii riwaya imetoka kwa Tirmidhi, akasema hadithun hasanun gharibun, kwa njia ya Hakim hadithi hii akasema imesihi kwa sharti ya mashehe wawili, Bukhari na Muslim. Na sasa ikiwa hali ni hii, amri tuliopewa na Mtume tunshu
moja kwa moja tukimuona mtu kazi yake ya itia mazoea na msikiti, tunamtambua kuwa huyu ni katika ahadul fadli, watu ambao wana fadla kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Ahmad amepokea hadithi ambayo imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyoelezea Bukhari, inna al-masajid, hakika Mtume asema hakika misikiti autada ina vigingi, ina mahema, misikiti ina vigingi, almalaikatu malaika julasauhum, ndio wanaokaa nao. Yani kuna watu wamejilazimisha na misikiti, basi wanapojilazimisha na misikiti wanaokaa na wao pindi wakijilazimisha na misikiti ni malaika. Almalaikatu julasauhum, malaika ndio wanaokaa nao. Inghabu, wakighibu wakiwa hawako, wakosekanapo misikitini, iftakaduhum, malaika huwaulizia, malaika huwatafuta watu hawa. Wewe ulozoea kukuja msikitini kwa wakati na ukakaa pengine itikafu na ukawa unaleta adhkar, indama takunu ghaiban, pindi unapokuwa ghaib, ghaib mawjud, hukupatikana msikitini, fa'alam anna almalaikata, jua ya kuwa malaika tafkiduka, wanakutafuta na kukuulizia. Allahu Akbar. Wewe waulizwa na malaika, uko wapi, mbona hatujakuona? Na kukutafuta, lazima watakutafuta wakujue area zako. Takalia hadithi inaposema, yasema wa idha amari wa wako wagonjwa, hawa waliotafuta na malaika kwa kuwa wamekosekana msikitini, wakiwa wagonjwa malaika huja aduhu, huja wakawatembelea. Uko nyumbani, malaika wa Mwenyezi Mungu huja wakukutembelea. Wa inkanu fi hajati, watu hawa wakiwa katika haja ya jambo, wana jambo wanalitafuta, aanuhum, malaika huwasaidia. Thumma qal, kisha akasema jalisul masajid thalatha. Kwa riwaya hii nayo nyingine ikaja ikasema vikao au wanaokaa msikitini ni watatu. Na kipande hiki pia kimezungumziwa na wanavyoni, lakini wateni wasomeni. Wakasema thalathu khisal, ni kwa mambo matatu. Wale ambao wanafaa na wanakuwa ni watu wa misikitini wakikaa ni watu aina tatu au wa mambo matatu. Akhum Mustafa, ni ndugu mwenye kufaidika au kutakikana faida yake, au kalima hikma, au mtu ambaye ana maneno ya hikma, au rahmatun muntadhar, au ni rehma yenye kungojewa. Okay, haya ni maneno ambayo yamepokewa kwa Imamu Ahmad, na vile vile akapokea Ibn Athira kwa riwaya yake, na vile vile Hakim akaipokea riwaya hii fi hadithi Abdullah bin Salam duna qawlihi jalis malaika. Kwa hivyo kipande cha kwanza hakina shida, kipande cha pili hiki cha jalisul malaika ndicho ambacho wamesema, hiki kina maneno. Kwa hivyo wanavyoni kidogo wametofautiana katika kipande cha mwisho, lakini kipande cha kwanza kuwa misikitini kuna vigingi, mbona huwe kigingi cha msikiti? Kwa nini huwe kigingi cha maskani? Kuwa kigingi cha msikiti, angalau ukae na nani? Malaika. Ina maana ukiwa kigingi cha maskani, atakayekaa na wewe ni nani? Kwa sababu kule kuna vikwazo gani? Funga macho, pokea salamu, wacha usengenyaji, usiseme urongo. Angalia huko ndani kwako, kija msikitini, lete adhkari, swali rakaa mbili, ona, leta tasbihi,
soma Qur'ani, malaika atakosekana hapo? Kule hawezi kukosekana shetani. Wewe ukileta tasbihi, mwenzako akuletea usengenyaji, mwenzako akuletea habari mbovu. Kwa hivyo kule kwa shetani mara nyingi, na hapa ni msikitini, ni kwa malaika wa Mwenyezi Mungu, jifanye kigingi cha msikiti na upate mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ameyajali. Kwa hivyo hakikisha umeimarisha msikiti, ima kwa kutambua kwa msikiti ni makanul fadila, mahali pa fadla, au kwa kujitambua wewe mwenyewe kwa kufanya mazuri uwe ni katika ahlul fadl kwa matendo yako ya sala, saumu na akari na mengineo, au kwa sadaka zako na mengi, utaingia katika ahlul fadl. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wa kukaa katika vikao vya fadla na ardhi azipendazo, na atujalie sisi tuwe ni katika ahlul fadl. Barakallahu li wa lakum.